Uasin Gishu Jackson Mandago amefikishwa mahakamani hii leo. Mandago anashtakiwa kwa kuwalaghai wazazi na wanafunzi kaunti ya Uasin Gishu shilingi bilioni 1.1, pesa za kufadhili masomo katika taifa za Finland na Canada, kipindi alihudumu kama gavana wa kaunti hiyo. Mandago alikamatwa hapo jana na DCI na kufikishwa katika makao makuu ya DCI Bonde la Ufa, mjini Nakuru.